Maana sasa Suma yaani kila nikitaka kuongea naye ananikwepa kwepa, hataki kuonana na mimi. Sijui hata shida yake ni nini. Ismail, hivi unadhani huyu binti kavuka wanaume wangapi huko mtaani anakufuata wewe huko shambani? Hivi watu kupendwa, tunakwenda kwa Mwampoza ili tupendwe, tunakwenda kwa waganga kienyeji ili tupendwe, mdogo wangu. Hivi upendo unapata kwa binti kama nzuri kama huyu kwa bulebule hapo unaochezea? Una matatizo gani Ismail ndugu yangu? Kamkubwa, mimi nakuheshimu sana na naheshimu sana mawazo yako. Sijui hata siku moja kukuvunjia heshima, lakini kwa hili Kamkubwa utanisamehe sana. Mimi kuwa na huyu binti kitu ambacho hakitowezekana. Jamani Suma, kwa sababu Kamkubwa mwenyewe, angalia maisha yetu jinsi tunavyoishi. Sisi ni watu wa shamba, tunaishi maisha magumu. Hivi mtoto wa watu mimi kusema nimchukue pishakala bagala tu hivi hivi, Kamkubwa nitampa nini? Ismaili mdogo wangu, nikutoe shaka kuhusu hilo. Ismaili, mapenzi hayachagui maskini au tajiri. Ismaili, mapenzi yanakuja kwa mtu yoyote, kwa nyakati yoyote. Umeelewa? Pokea penzi la binti huyu. Nakuomba Ismaili, pokea penzi la huyu binti. Huwezi jua kesho inakuwaje. Ina maana wewe maskini utakaa hivyo hivyo bila kuwa na mchumba kwa sababu ya maskini wako? Kwani umaskini ni kilema? Au kwani unadhani anafuata umaskini wako au utajiri wako? Huyu anafuata ulijali wako. Na jinsi gani nyinyi mnaendana. Amini mpaka anakupenda, nyinyi ndege mnaofanana. Lazima mruke pamoja. Kwa hiyo mimi nataka mruke pamoja. Ismaili, usinikalishe tamaa. Hebu mpende binti yako. Msikilize. Au wako mwingine. Sasa kama una mahusiano kinachokuzua usiwe na mimi nini? Kwani mapenzi ni pesa? Mapenzi sio pesa Ismail. Kuna kuwa hivyo. Nakupenda. Kamkubwa. Naam. Hivi chukulia kwanza au vuta taswira. Ndio. Mimi nakubali kuwa na wewe binti. Tunaanza mahusiano kama anavyotaka yeye. Hivi hata nikienda kwao, yani nitaendaje kwao, yani mimi kujitambulisha kwa binti kwa hii hali yangu mimi nilipokuwa, yani hata kwao watanichukuliaje mimi? Kamkubwa, tuangalie vitu yani mbele, tutarudi nyuma. Sawa, tuanze tukubaliana mimi na yeye hivi hivi tukiwa mnaoa safi. Vipi kama baadaye sasa inahitajika niende kwao, mimi nitaenda kujitambulisha kama nani kwao? Wazazi wao watanichukuliaje? Ismaili mdogo wangu, usifanye kitu kwa kuangalia wao. Aliyokupenda ni huyu binti, sio wazazi wa huyu binti. Hebu elewa moyo wa huyu binti. Sawa? Huyu binti kakupokea, ataishi na wewe kwa hali yoyote, sio wazazi wake. Sawa? Huyu hata wazazi wake Kigoma leo, huyu ataishi na wewe tu. Sababu anakupenda. Usiangalie hali yako. Mbona unajishusha Ismaili mdogo wangu? Kwa sababu wewe maskini ndo mtaki mwenzio? Maskini na upendo wapi na wapi? Vinaingiliana vipi? Hivi unajua kwamba tajiri wa kwanza duniani aligundua pesa na magari yanaitwa Galinja pesa rali. Alikufa kwa sababu ya mapenzi. Hivi unajua maana ya mapenzi kwa alama nyekundu? Alama nyekundu ni alama ya hatari. Kwa hiyo usije ukamsababisha binti yako akapoteza uhai kwa sababu ya kupenda wewe. Sawa? Usije ukamsababishia mawazo kwa sababu wewe umtaki. Watu wanafikia tu anaenda kunywa sumu kwa sababu ya mapenzi. Hebu isikiliza hisia zake. Umepokea hisia zake. Wewe ni mwanaume. Fanya wewe sasa ndio huyu binti. Hapo wewe ndio unampenda. Huyu ndio Ismaili. Hapo ni wewe ndio huyu binti. Jifikirie unajisikiaje? Yani unampenda sasa hapo anakufanyia kama wewe unavyomfanyia hivi unajisikiaje yani? Pokea upendo wa binti. Nakuomba mdogo wangu Ismaili. Mimi nimepitisha huyo shemeji yangu. Kitendo cha kutoka mtaani kuja huku kukufuata wewe shambani. Nimempenda bure au shemeji yangu. Fikiria mdogo wangu haraka haraka. Mbona unachelewa? Kaka, umesikia? Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nakuheshimu sana. Hapo muda mwingi naheshimu sana mawazo yako. Sawa. Muda mwingi una mawazo ya busara sana. Umenielewa? Lakini kwa hili kaka yangu, hivi sasa tunatoka hapa mimi na yeye tunaenda kwao sasa. Fanya kama hivyo ulivyosema wewe, wazazi wako wananikataa mimi. Haya bado ananiangania mimi. Katoka kwa kule wazazi wako wamemfukuza. Mimi nitampeleka wapi huyu? Nitampa nini? Atakula nini huyu? Wewe mwenyewe kama mazingira yetu tunayajua, maisha yetu sisi tuna maisha duni, maisha yetu ya chini. Wazazi wako wamemfukuza kule, haya toka.
Nenda kwa hiyo kinyago wako. Mimi sina imani kama wazazi wako watanikubali mimi katika hali kama hii, kwa sababu watu ambao kidogo nzito Mungu kidogo kawajalia riziki. Sasa mimi nitona kama nitamharibia maisha. Sio kaniharibia maisha. Unaniharibia maisha Ismail? Au niharibia maisha ili swali la kwangu mimi na wewe. Mimi na wewe hatufanye sawa basi kama unavyoongea. Wamekukataa, wamekufukuza, tutarudi. Kwa hiyo kesho yako unaijua? Utajuaje labda riziki yako mpango ukiwa na mimi? Utajuaje labda utapata hela kutumia mimi na wewe? Mbona unakuwa hivyo? Ismaili, wewe unatakaje yani? Wewe unataka unaambia utakuwa na mchumba milele sababu ya maskini? Nasikia kaka. Mimi nakuheshimu sana. Ila kwa hili mimi nilikuwa naomba mnipe muda kwanza nikae chini. Sio hivi tu kwa haraka haraka tu yani bado yani nikiangalia hali yangu kaka yani bado aliniingia akilini. Mimi naomba tu mnipe muda niweke kwanza akili sawa. Sasa muda gani unataka wewe? Yaani muda unaotaka wewe ni muda wa nini? Na muda upi ambao unataka wewe? Kwani hapa yani kwani unanipenda au unipendi? Swala wewe unampenda mwenzio au mpendi? Hebu ongea hapa tunataka na muda hapa tutaki hapa. Nani ninapoteza muda wangu kumbe hata unipendi wala nini? Hapa tunang'ania tu kitu kimoja. Unajua bora uniambie ukweli ambao utaniuma kuliko uongo wako ambao utanifurahisha. Unanipenda unipendi? Nasikia kaka. Swala la binti kumpenda. Nisikize, sio kaka yako, ongea na binti. Unampenda au mpendi? Naweza nikasema nampenda. Hatutaki naweza. Unampenda au mpendi? Mimi nampenda lakini hali yangu sasa sio. Sasa hali na mapenzi mbona vitu tofauti? Ismaili mdogo wangu, hebu nisikilize kwa mara mwisho. Mapenzi na hali yako kama anavyosema shemeji, vitu viwili tofauti. Mapenzi ni mapenzi, hali ni hali. Hali ni yako, mapenzi yawe na huyu. Umeelewa vizuri? Hebu sema ndio. Sema ndio, swali lipita. Sema ndio, swali lipita. Ndio. Umemkubali shemeji yangu, utomsumbua, si ndio? Nitahitaji kwanza muda kuongea. Hamna muda hapa, mimi sitaki muda. Mimi nataka hii mikono yenu hii, hicho mimi ndo nataka. Mimi nawaachia mchezo, hata mbusubusu na wewe kidogo. Sasa je, shemeji ameisha. Mimi nataka kuwaona mnapendana hivyo hivyo. Zami, unanipenda kweli? Nakupenda. Nadhani mwenyewe hali yangu unaiona ndizo. Naomba chonde. Sije kuniumiza. Mimi naogopa sana kuumizwa. Mimi nakupenda Ismail, jamani, wewe mwenyewe unajua. Nilikuwa sikupendi ingekuja hapa. Ila kitu pekee tu mimi nahitaji ambacho uniahidi. Naomba usije kuniumiza. Siwezi kukuumiza, nakupenda sana. Mimi nakupenda. Unakupenda. Najua kama unanipenda. Ndio maana umetoka nyumbani umekuja mpaka shamba kwa ajili yako. Sasa uniko ujibu message zangu. Ndio tangu mwanzo nilikwambia. Yaani kwa sasa mimi bado nahofia kuwa na wewe. Kutokana na mimi mazingira yangu yalivyo na wewe mazingira yako yalivyo. Sisi ni watu ambao wa chini, mimi na kaka. Watu ambao tunaishi maisha mazingira ya chini. Ndio tunye kidogo watu ambao Mungu kawajalia usijali. Hivyo pote vinawezekana. Wewe kama unanipenda mimi nakupenda, yote inawezekana. Unajua mapenzi hisia. Sasa mimi hapo kama nakupenda, hata kama babangu ana hela, huko kuna hela, sinaweza tu nikafanya chochote tukaishi vizuri tu mimi na wewe. Usihofie chochote kile, kwa sababu mimi nakupenda. Na mimi sitaki hata hela yako. Nitaka mapenzi yako. Niahidi kitu kimoja. Kama hutakuja kuniumiza, yani sitaki siku ije kutokee mimi nipige kupata maumivu kwa ajili yako kutokana na hali yangu hii, basi mimi nije baadaye uje uninyanyase kutokana na hali yangu jinsi ilivyokuwa. Naomba uniahidi hicho kitu akija kuja kutokea. Siwezi. Mimi siwezi kweli, siwezi kukuumiza. Siwezi. Nakupenda sana. Kutoka moyoni. Yaani nakupenda. Nakupenda pia.